So nawaambianga huku US kuna vitu mingi sana za free. Although nilisema vitu za free ndaachana nazo. Mimi niliokotanga gari, nimai waonesha niliokotanga gari ya free. Ilikuwa imetupwa kwa barabara. So leo kuna huyu best yangu hapa pia aliokotanga gari ya free. Ndaka niwaoneshe. So leo nimesema ndaka niwaoneshe huyu jamaa. Huyu jamaa vipi bwana? Anafanya kazi ya mjei. Obadaya. Si kazi ya mjei, mimi ni contractor bwana. Oh, okay. Acha kunialipia jini. Sawa sawa. Sasa na piga piga mahesabu. Waambie uliokotanga gari Porsche. Ndaka ndaka niwaoneshe. Porsche ndio hii hapa. Porsche Cayenne. Inaitwanga Porsche Cayenne. Gani iliokota downtown? Downtown. Waambie shida ilikuwa nini? Ilikuwa brake pads. Brake pads. Alafu ma side mirrors ilikuwa zimengoka. Aha. Nini flat tires. Aha. Yeah. Na sasa si ni gari mpya? Na sasa ulitumia pesa ngapi kuunda hii gari? Dola ngapi ulitumia? Yeah, like 7000. Yeah. $7,000. But hii ni gari ya kitu kama 7,000. Hii gari kama hii ndo Joho alikuwa ali... Na hiyo ni 7,000 second hand. Gari kama... Mupia ni kitu kama 100,000. Gari kama hii ndo Joho nilikuwa nimesikia mepeananga bure, sindio? Najua, najua zile vitu atuwezi enjoy Kenya, tunaenjoy yapa. Hii gari wezi avoti Kenya. Hey, hey, nye man. Sasa hapo hapo ulikuwa nafanya kazi gani? Contractor ama ni mjengo? Napiga mahesabu. Wewe bwana mimi ni contractor. Napiga mahesabu penye nitatengeneza hii driveway. Aha. Naona penye nimefumua hapa hivi. Oh, okay. Alafu niko na nini yangu hapa hivi. Aha. Hiki kitu tunahitaji. Ni excavator ama? Yeah, IC excavator. Ni bobcat. Hii ni tulikuwa tunaita Errol Kenya. Oh, Errol. No, hii ni bobcat. Hii inakaa kama bobcat but sasa hii ni caterpillar. Yeah, hii ni caterpillar by the way. Oh, okay. So ni cascod ulikuwa nayo hapa, si ndio? Yeah, nilikuwa na chora chora mavitu hapa hivi. Mhm. Kesho naleta watu wangu wa mikono. Aha. Wachape hiyo kitu hapo wamalize. Aha. Yeah. So naambianga wasee, hii ndio America. Si ulileta hadi mawe. Oh, lazima hizo mawe unaziweka wapi? Hapo mbele. Hapa hivi. Oh, okay. Panga hapo. Aha. Alafu yeah. Na sasa ubadaya. Eh, hii area ni ya masonko. Naona kumenyamaza. Ya huko America lakini sindio? Lakini unajua uwezi amini nyumba zenye ziko huko za kitu kama 1940. 19... During the World War. 1940? Isi mizu like, za 1940 lakini kwa. Lakini area ni kama, but hii nyumba ni ya matofari. Yo, nimekuja kugundua, hii nyumba ni ya matofari, sindio? But unajua kitu unafaa kuelewa. Hii ni Edina, sindio? Edina, yeah. Edina ni a very old city ya kitambo. Oh, okay. Yeah. But sasa unajua ni rare sana upate nyumba ya matofari huku. So hii contract ulipata aje? Hii. Unajua huyu jamaa wa nini? Wa hii kampuni. Unajua hii ni aka nika kampuni. Unajua hivyo? Mbona? Oh, okay. Sawa sawa. Aka nika kampuni. Ka una nini? Unajua UPS? UPS yeah. Yeye kitu inadeliver vitu. Wanaweka nini packages. Sawa hapa. Alafu wanakuja wanatoa. Oh, so, huyu okay. Mtu mwenye amekondisha, amelandisa hizi manyumba. Alikuwa nini? Alikuwa tulikuwa tunasoma na yeye. Oh, okay. Tulikuwa tunasoma na yeye hapa downtown. Unajua hii shule nyingine inaitwa aje? Danwood. Si Danwood. Hiyo iko acha na Danwood. Kuna nyingine iko hapo karibu. Unajua majina za huko US bwana ni ngumu ngumu. Oh, okay. Si naona natafuta. Ini oh. Kontrakti tingine nimepata tena. Okay, acha ni pause wasisikia conversation, sindio? Sawa. Aha. Inaitwa Normandel. Normandel, yeah. Ya, unajua Normandel? Naijua. Iko hapa Bloomington. Aha. Ukitaka kuchapa kozi yako, ingia huko. Chapa kozi. Okay. Watu wamefanya aitipu wana, watu wanakula pesa. Hapa Amerika. Yangu wanakula 100, ana earn $120 per hour. Na hii kazi ya kulinda maguka na mashosho ni mzuri ama? Hiyo ni wakati umeingia Amerika uko mgeni. Aha. Chuo nilifanya hiyo. Aha. Si kata, nilichapa hiyo. Aha. Nikachapa nikamaliza. Nikatoka. Aha. Nikaingia kwa kampuni nyingine. Aha. Factory, nikachapa kazi, nikanilemea, nikaona maguka wanafanya poa, nikaingia kwa maguka tena. Yeah. But sasa unajua? Niliingia kwa maguka. Aha. Nichape kazi huko. Aha. Ndio nipate enough time ya kusoma. Oh, okay. Tunaenda huko, maguka wamelala wewe unda? Unajaba kastani kako. Okay. So kwa hivyo kukua kazi ya contract na mtu wa mkono anazapata pesa ngapi parawa? Unalipanga aje mtu wa mkono parawa? Unachua wakati nilikuwa nakuambia, mtu wa mkono anapatanga pesa ikopoa kushinda mwenye anafanya kazi ya kukaa. Mwenye analinda wa mama.
Okay. Chua napata kitu kama $35. Uh-huh. Unacheck. Mm-hmm. Yeah. Ah, okay. So manze, mimi nimeshukuru sana. Tutapatana tena. Aya fresh. Sambianga. America huku ndo Canaan. Hakuna mali kungine mali ni Canaan. Ni huku tu. Huku tu. Manze mkuje huku ndo Canaan. Mu apply green card.